Let us remind ourselves about Joseph in Egypt. Yeye hakuenda kuwa kama Egyptians. He is among them. In fact, hata amepewa kiti cha prime minister. He is now operating there. But haku change identity yake ya kumujua Mungu. Aliendelea. Si kusema tukikaa kwa dunia, ati watu ndio watatubla, we are backsliding because of people. No, lazima tukue principled people. Wenye wanajua, yes, I am in this world. Usherati iko present. Kila aina ya dhambi iko present. Kila aina ya kila kitu iko present. But, uta maintain kukua venye Mungu anataka ukue in your life. Hallelujah.